Pandugu apenzi jambo yenu, tufungue habari zetu ya siku wa leo. Manaibu wa mkoa inchi kwa karibu miezi ine, manaibu na majimbo kutoka inchi nzima wameamua ulala inje Alhamisi Septemba 27, 2023, baada ya kushuka kupangwa asubuhi bila kupokelewa na waziri mkuu Jean-Michel Sama Lukonde ana bungeni Septemba 30, iwapo malimbikizo ya mishahara yao ayatali lipwa wameumua. Mufuate. Wawakilishi wa majimbo ya kidemokrasia ya Kongo wamekaa mbele ya watu waliokamaa zaidi, kwani kabla ya saa 6 mchana hawakupokelewa kwa chezi za vioo ipasavyo. Waliamua kulala uko hadi wasikie sauti yao juu ya kutolipwa kwa malimbikizo yao kutoka kwangu na karibu miezi minne. Wanahabari wa pamoja Socrate Kangulumba wanazungumuza juu ya ujumbe wa Septemba wa manaibu ambao hawakuweza kupata ofisi ya waziri mkuu. Rais wa jamhuri wakati ya mkutano wa 72 wa mawaziri alimwagiza kwanza kufuta malimbikizo na kuhakikisha malipo ya kawaida. Tuzungumuze uchaguzi wa urais Desemba 2023. Frank Diongo, rais wa MLP, alijiandikisha mgombea Jumatano Septemba 27 katika ofisi ya mapokezi na usindikaji wa wagombea katika seni kwa kushiriki katika vita vya uchaguzi. Wakati huyu alizungumuza na nambari moja ya kituo cha uchaguzi Deni Kadima, kama ilivyo kwa wagombea wengine waliotangazwa katika uchaguzi wa urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo. Mufuate. Faili za Frank Diongo, raisi wa mgombeaji wa chama cha siasa cha LMP katika uchaguzi wa urais wa Desemba 20, 2023, zilinakiliwa Jumatano Septemba 27 katika ofisi ya mapokezi ya maombi ya BRTC katika makao makuu ya Seni. Baada ya kurekodi ombi, ilikuwa kukamilisha yote yanayohitajika. Vigezo: muombaji wa uchaguzi wa urais alikuwa na muombajiano na rais wa kituo cha uchaguzi la Seni, kama alivyofanya wagombea waliotangulia ambayo ni Augustin Matata, Constant Mutamba, Rajabu Tebabo na Rex Kazadi. Raisi wa LMP alitoa amasa zake kwa kuweka wazi kuwa saa ya kupasuka imefika kwa ajili ya kurabati wa Kongo katika uku wake na wakongomani katika utu wao. Kabla bari ya mwisho, kumaliza mgomo wa madereva wa magari mizigo. Kwenye mgomo tangu Septemba 18, madereva wa magari makubwa ya mizigo wameamua kuondoa hatua ya mgomo iliyoamuriwa kwenye muhimili ya barabara ya Kinshasa Matadi. Uamuzi huyu umekuja baada ya vikao kadhaa vilivyofanywa na waziri wa uchuguzi na upatikanaji Mark Ekila Likombo kujaribu kutafuta makabiliano kati ya wawili yao vyama. Habari ya mwisho, ombaomba uwatayarisha elimu ya watoto. Elimu ya watoto wanaoandamana na wazazi wenye ulemavu wa macho yako hatarini. Watoto hawa ambao wengi wao ni watoto wadogo, watoto huyu mtaani wakati walipaswa kujikuta shuleni wakitumiwa kuwakatisha masomo watoto wao kwa kuwaingiza mitaani. Wazazi wanaoishi na ulemavu wanajitetea, wanadai watoto wao watunzwe na mamlaka. Mufuate.
Ilikuwa kwenye Boulevard Triomphal, umbali wa kutupa jiwe kutoka Palais du Peuple, kiti cha bunge, wazazi wenye ulemavu wa macho wakiwa wameandamana na watoto wao walivamia makutano haya, mwangaza ukiwa kwa kijani usogea kando ya barabara ili magari yasirushwe na magari. Mara taa nyekundu inapowaka wanavamia barabara wakiongozwa na watoto wao, wazazi wenye ulemavu wa macho ukaribia magari kuomba onyesho ili ufanyika mara kadhaa wakati wa mchana, wakati watoto mitaani wanapaswa kuwa shuleni. Mamlaka zinazolushudia tamasha ili lazima chichukue hatua za kutosha ili kuhakikisha kwamba watoto hawatumiki tena na wapendwa wao. Tunakuwa kumwisho ya habari zetu. Asanteni nyote.